lakini ulikuwa vipi mpaka mkafika pale katika nafasi ya tano msimu mmoja tu? Yeah, tulikuwa na team poa na tuko na team fiti, na kwanza ningeweza ku thank management yeah kuweza ku scout wachezaji walikuwa wanaleta, walikuwa wanajua nini wanataka, na coaches wamekuwa key sana kuhakikisha tuna improve kwa kila department, una improve as a individual na tuna improve as a team. So wamfanya kazi nzuri sana, na tuko na coach wale wako ni ambitious, wanajua nini wanataka na wana demand everything kutoka kila mchezaji. So then hiyo ndio ilikuwa ni key ya sio hiyo success yetu ambapo okay COVID iliingilia, lakini tulikuwa tunaendelea vizuri. So far tuko almost pale hivyo kwa achieve target yetu. Na baadhi ya wachezaji tunamjua Zedekayo Teno, ni kocha ambaye anaitisha zaidi kutoka kwa wachezaji wake, na hataki mchezo, anataka lake, akisema hivi anataka ujitume. Baadhi ya wachezaji wamefanya naye kazi, wamekuwa wale ambao ni wavivu, wamelalamika kwamba coach ni mtight sana. Wewe mwenyewe kufanya kazi na yeye, hebu niambie experience yako, umeona vipi? Yeah, ule coach ni coach. Coach ana demand, yeah, ana demand, lazima ni kazi. Ukiingia pale kwa uwanja, whether ni mazoezi whether ni game, you have to give it 100%. Hakuna kulegeza. Kuna time okay umecheza game ama uko chini, atakuambia, haezi kuficha, atakuambia uimprove kwa hii na hii. So utakuwa ukijua ni nini umekosea, ni nini unahitaji kufanya ndio at least uimprove game yako. Lakini ni coach mzuri, mimi nimework naye sana kuanzia national team, na Joel demanding yake hiyo itakufanya improve as a player. Deno, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao ni veteran, yani una tajriba sana ligi kuu nchini. Hebu niambie, ulichezea Afrika Kusini tu mara moja na ukarejea hapa nchini. Ni kwamba hukupenda sana kucheza nje, ama mwenyewe ulikataa fursa zinapokuja na ukaridhika na ligi hapa? Hebu nielezee kuhusiana na hilo. Ah, ni story ndefu sana. Okay, South Africa nilikuwa for 3 years. Yeah, kwa mchezo wa South Africa 3 years, lakini muda wangu wa kukua huko kama contract ilikwenda kuisha, nilipatanga jeraha la goti na iliniweka nje for 8 months. So ilikuwa ni vigumu mimi kuweza kurudi kwa, na unajua ni top level, kuweza kurudi na kufika kwa ile penye nilikuwa nimefika. Okay, sijui nini ili happen. Kuna vitu zilifanyika hapo between agent na club. Yeah, club juu bado thika walikuwa wananiona. Ikakuwa sasa sijui kuliendanga aje, deal ikakuwa imekanseliwa, na hivyo ndio ikakuwa. Ukutaka tena sasa kushughulika mambo ya kwenda kucheza nje? Manake vitu nyingi zilifanyika, nyingi sana ya pesa ya nini, vitu nyingi zilifanyika hapo, nikakuwa okay, tukaiachia hapo, nikacheza thika nini. Yeah, okay, ofa zingine zishakuja, lakini unaangalia ofa juu nishakuanga nje, ofa zinakuwa na ukikompea na ofa zenye labda penye ulikuwa kipesa na mambo na family na nini, unaona unaweza enda nje na ile timu unacheza huko nje na ile pesa unapata hapa hivi hazijachania mbali. So unaona hata aina sababu yawe kuenda huko juu. Ni kitu gani unajivunia zaidi katika safari yako ya soka? Vitu nyingi sana, lakini moja wapo ni kuweza kucheza nini Africa Cup of Nation. Hiyo nadhani ndio level ya juu ya hapa Afrika kucheza. So kuweza kuweza kuparticipate, kuweza kuicheza na kuweza kusaidia pia